Mambo vipi? Ni siku nyingine tena na katika siku ya leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kutengeneza logo ya Vodacom. Logo. Sasa cha kwanza utakachokifanya utafungua document yako na kama tulivyojifunza kwenye video zilizopita namna kutengeneza shapes na kutumia pen tool. So kama hujaangalia, basi check zile video kisha ndio rejea na video hii hapo. So utakuja kwenye shapes au utabonyeza U kisha uta click. Utashikilia shift, uta click na uta drag. Ukisha drag, utakuja utachagua fill color na rangi ambayo tutatumia leo ni hii hapa chini. Kwa sasa tukaandika E na F60. Baada hapo utabonyeza okay. Utabonyeza V kwa ajili ya move to na uta drag katikati circle yako. Baada hapo kumbuka tunapenda kufanya kazi zetu katika layers nyingi. So tutatengeneza layer mpya. Na kisha tutakuja tutachukua shapes tena kwa ajili ya kuchora circle nyingine. Click na uta drag, lakini circle hii inatakiwa iwe ndogo kidogo kuliko nyingine. Utachagua fill color, utachagua nyeupe. Kisha utabonyeza V kwa ajili ya move to, uta drag katikati. Baada hapo utabonyeza control na R kwa ajili ya rules na uta click upande wako wa kushoto huku hivi. Uta click na uta drag mpaka katikati. Kifika katikati ita nasa yenyewe kama hivyo. Lakini pia uta click kutoka huku juu mpaka katikati tena. Utachukua pen tool yako, utatengeneza layer mpya tena. Utakuja katikati kwa chini kidogo, lakini kwenye hili duara jeupe, sio ndani wala sio nje, lakini kwenye mstari chini kidogo. Uta click kwa ajili ya point yako ya kwanza, lakini utakuja mstari mwishoni tena. Ukiwa umeshikilia shift uta click kwa ajili ya kuchora mstari ambao umenyoka, na kama point yako haijafika vizuri kwenye duara unaweza ukabonyeza tu mshale kwa direction kwenye keyboard yako kwa ajili ya kusogeza tu na ikakaa vizuri. Hapo iko sawa. Afu utakuja juu kabisa ya duara hili kubwa la jikundi. Afu utabonyeza uta click mouse yako na uta drag kidogo kwa ajili ya kupata hii tool kwa ajili ya curve. Lakini pia kabla uja finalize point yako ya mwisho, utabonyeza alternative kwenye keyboard yako. Afu uta click kwa ajili ya kuondoa hiyo curve ambayo inaendelea huku hivi. Baada hapo ndipo utabonyeza funga pointi yako ya mwisho, lakini pia uta drag kidogo tena. Baada ya kutenda tuta click tena kwenye rule yetu na utavuta rule mpaka umbali kidogo na rule ambayo ipo katikati, umbali kidogo na hii hapa, lakini hakikisha umbali huu ni kama umbali kutoka hapa mpaka hapa. So utakisia, utaiweka, utaka kusogeza utashikilia control afu utaivuta kidogo kama hivi. Baada hapo utabonyeza A kwa ajili ya path selection tool. Utakuja uta click hapa, utachagua direction selection tool, afu uta click hapa mara ya kwanza, afu utaileta hapa kwenye huu mstari, lakini juu ya circle duara jekundu. Alafu utaweka hii curve izidi kidogo hii cycle ya ndani, lakini sio sana. Hakikisha inaonekana kama ni duara ambalo linaendelea kutoka duara la ndani. Basi baada hapo utasogeza na kavi nyingine huko. Usisogeze sana mpaka kakaribia mstari katikati, lakini mbali kidogo kama hivyo. Baada hapo utachagua fill color hapa juu, utaweka nyeupe kama hapo katikati. Hii mistari unaweza ukatoa ukaacha, lakini ukisave haitaonekana. So kutoa uta click, utasogeza tu pembeni. Nafika mwisho wa tutorial yetu. So hongera sana kwa ajili ya kukamilisha logo yako ya Vodacom. Usisahau kushare na mwenzako ile kile ulichokifanya, lakini pia ni logo gani ungependa tufanye katika tutorial zijazo. Basi nipende kutakia siku njema, karibu sana.